Good morning. Hope mko A-OK, mko salama, mko poa. Okay, listen up. Yo, mulikuwa mnauliza ni lini mtu ata-announce ako single. Muna ni jazia DM, adi email guys, kwa ni job application? Allah, Kenyan men, Allah. We, nimeamka nikapata. Ha? We. Aki poleni. Hakuna vacancies na hisi kazi. Si waste time yangu tena kujenga mtu. Kumpa jina. Anyway, wishing you a lot. My hair. We. It needs Jesus. Anyway, wishing you guys a lovely, lovely Wednesday.